ni aje wazito bling hapa. Leo tuko na hii system ya Technics ambayo ilikuwa na Dolby system. Hizi ni zile system za kitambo kidogo, zilikuwa zinakam bila Bluetooth, zinakam bila remote, lakini zinakuanga mzuri sana. Kama hii hapa inakuanga iko na deck 3. Iko na deck ya stereo cassette, iko na deck ya stereo tuner, alafu iko na amplifier. Sasa shida hii tu inakuanga ukibai kitu lazima uanze kuweka mawaya, ukitaka kuweka kwa TV lazima utumie waya, ukitaka kutumia kwa simu lazima utumie cable. Sasa sisi tumekuja tuibadilisha, tuidigitalize. Nataka kuwekea hii Bluetooth face ama Bluetooth receiver ambayo iko na remote yake, iko na MP3 player, iko na FM, Bluetooth, unaweza weka flash na pia unaweza weka memory card na unaweza weka pia hiyo auxiliary. So iko na hii remote na inakuja na hizi connectors hapa, hiyo ndio una connect direct. So leo nataka tutumie, kuna hii deck ya juu ambayo ni stereo cassette. Siku hizi ni ngumu sana kupata stereo cassette, so mimi niliamua hiyo ndio tuna modify tuiwekee sasa face. So kitu ya kwanza vile unaona hapa hivi ni kukata, kufunguanisha kwanza, kutoa hizo matumbo za ndani, hizo ma electronics, alafu sasa kukata, tukapima tu vile hiyo Bluetooth face inaweza toshea, tukakata hiyo vile unaona. Hii kitu ni ngumu sana, imetengenezwa na aluminium, it's very hard. So tumekata hiyo, tukakata vizuri, alafu sasa nikaifanyia filing kiasi ndio nikawekelea sasa face. After kuwekelea face nika make sure sasa power yenye hii Bluetooth inatumia, natumia tu power yenye hii radio inatumia na hii amp inatumia. So hii amp unaweza itumia hata kwa different system, juu it is just a receiver, it's just a player, ni face to on it on. So unaweza itumia kivyake. Alafu nikaiwekea auxiliary cables hapo nyuma vile unaiona design hiyo, juu sasa hii amplifier yezi receive Bluetooth ni, lakini iko na hizi RCA connectors, ndio nikaiwekea hapo. Hiyo design system mzuri, hapo ni stereo left and right, nikaiwekea hapo, from the Bluetooth unaiconnect sasa kwa amplifier. Alafu hiyo connect na cable zake special kutoka kwa stereo tuner, hata kukuja kwa hiyo deck iko na special cables, lakini mimi nimeweka you can just use this simple RCA cables. Sasa danger iko hiyo design. So naiwasha tu nikitumia remote. Unaweza weka flash, unaweza weka memory card, lakini wacha tuweke Bluetooth usikie. Buda hii kitu ina jump. Very sweet music, very happy. Sasa nikoshua sasa hii kitu nayo for another few years, juu kwa hao niko na hizo ma speakers zake zile orange. So buda, kama una like project kaa hii ama uko na ki amplifier zile analog za kitambo, we can digitalize that for you. Tunaweza kufanya iko hivi ama hata gari, hata system ya gari, kama uko na zile system za radio za gari za kitambo na unaweza taka iko receive Bluetooth, we bonga tu na sisi hapa tukubadilishie. Hii ndio mboka mpya, muziki iendelee kuchuna. Big up, see ya. Usisahau kusubscribe, kulike na pia unaweza share. Blingtone the builder hapa, Blingtone engineer.